Assalamu alaikum, mambo zenu? Kwa majina naitwa Abdulkia Lalti na karibuni katika channel yangu. Katika video leo ningependa kufanya apartment transformation. Ninamaanisha nini kusema apartment transformation? Apartment yangu yani nitaipendezesha, nitabadilisha vitu vichache hapa na pale katika bajeti ndogo sana. Na pia kwa sababu apartment yangu ni ndogo, nitaifanya iwe kubwa kwa kuongeza pia vitu vichache. Yani makinika nami mpaka mwisho, maana nitawapatia tips nzuri ambazo mtakazotumia nyumbani kwenu kupendezesha nyumba zenu. Kwanza kabisa nitaonesha vitu ambavyo nimenunua katika bajeti ndogo. Haya mito pamoja na cushion kutoka IKEA. Huu mshumaa wenye theme ya Kiafrika second hand. Ili jiwe la samaki nimenunua katika second hand. Ita hii lamp unaona ni nzuri jamani, nimenunua pia second hand. Na hivi vikapu vitatu vinakuja ndogo katikati na kubwa ina theme ya Kiafrika na pia vimesukwa, nitaweka katika kabati langu la theme ya Kiafrika. Na nikanunua na hii ngoma jamani pia second hand, ilikuwa pia 20 euros. Ni bakuli la kauri nilizowadia na rafiki yangu kanipatia maana narudi shule. Alafu nikanunua na hii bakuli second hand ilikuwa ni euro 1, nitaweka mshumaa ndani. Na hii vase jamani ilinipasukia lakini nikasema si tupi, nimenunua euro 20. Hii vase pamoja na haya mimea mikavu nimenunua second hand ilikuwa ni euro 3. Alafu haya mimea jamani nimenunua theme tofauti, moja unashuka na mwingine unapanda, ilikuwa IKEA. Na hizi pots za kuwekea hizi za plants nimenunua second hand ilikuwa ni euro 5.5 sijui ni 7. Na hii bucket nitaweka mishumaa nimenunua IKEA pamoja na haya mishumaa ya rangi tofauti euro 1.1. Hizi decorations za samaki nimenunua second hand ilikuwa ni euro 3 kwa zote. Alafu nikanunua na hii vase second hand na hizi mimea plastiki hayo nimenunua IKEA. Na haya mimea haya ni real nimenunua online na hizi buckets mbili nikanunua IKEA. Na hii lamp jamani ukiona ni gali ni euro 600 lakini second hand nilipata euro 50 jamani. Na hichi kio jamani nikanunua pia second hand, maana nilikuwa nipata same thing IKEA but nikaona katika second hand, nikawacha kile cha IKEA nikaja nikanunua hacha iki cha mtumba. Jamani mkiwa mnaenda kununua vitu mtumba muwe na macho ya kuona. Haya mimi ya porikia ni tanza na usafi, nitachukua detail yangu na kitambaa kutoa uchafu uchafu. Alafu vitu vile chip chip jamani tunavitoa maana tunaenda na mwendo wa high classic. Hata mtu akiingia katika nyumba anajua na am, hapa ni mtu tajiri anaishi. Kumbe jamani ni birukia anaishi. Tafuta mimi hapa kutoa vumbi. Alafu nitachukua vesi yangu ambayo ina rim na kuna paint hapo inakuwa ina rim. Yani nimeweka haya. Yani ikiwa nyumba yako ni ndogo, unakuwa unahakikisha painting zako zinakuwa ziko juu, yani inafanya nyumba yako ionekane kubwa. Nitaweka hapo vasi yangu na plant, alafu nitaweka mshumaa na hii bakuli yangu hapa nitaweka mshumaa ndani. Yani tunafanya iwe romantic, yani cozy cozy. Alafu hii speaker yangu pia nitaipinda, sitoiweka straight. Kuna certain angles ukiweka vitu inafungua nyumba. Alafu nitachukua hichi kikapu ambacho kimesukwa, nitaweka yale mishumaa kama nilivyosema. Alafu kuna hili kabati langu litakuwa ni special theme zangu za Kiafrika. Vitu vingine nimetoka navo Kenya kama hao wa Masai. Alafu kuna hicho kibakuli kenye wanyama nimetoka nao Kenya. Alafu kuna hii zawadi nilizawadiwa na YouTube nilipofikisha subscriber 100,000. Nitafuta alafu nitaweka vile vitu ambavo nimenunua. Ngoma yangu nitaiweka, lile jiwe la samaki, kikapu kile kikubwa nitakieka wapo, na hile bakuli la kauri nilizawadiwa na rafiki yangu. Alafu nitachukua ile lamp ile ya Kiafrika nitaiweka hapo juu. Yani naombia inakuwa vitu vako unaviweka high ndo nyumba yako ionekane kubwa. Nitaweka lamp yangu hapo na nitachukua na hii vase yangu ambayo ilopasuka nitaificha kidogo. Yani hii vase ilikuwa nzuri, niliipenda hapo mwanzoni lakini ikanipasukia, nikasema Rukia si tupi, tutaenda nalo hivyo hivyo. Na pia nitaweka mshumaa hapo ndani maana kuna hole. Alafu hapa hii heater siitumii sana, yani unalipa kodi unatumia nafasi yako. Nitaweka hayo mimea yenye theme tofauti, moja unashuka na mwingine unapanda kama unavyoona. Pande huu nitachukua
bucket yangu ya kuwekea mablanketi. Unapoweka mablanketi sio ati mnayatumbukiza, mnaweka kama design hii. Unaweka kidogo, nyingine unaitoa, inapatia ile luxury look. Alafu nitaweka mimea, mimea inafungua nyumba. Mmea mmoja nitaweka hapo karibu na lamp. Yaani ukiangalia mtu ataona ni mtu interior design kafanya hii design, kumbe hata mea mwingine nitaweka pa karibu na aquarium. Alafu hivi vidudi ambavyo vya decoration vya samaki na haya miti mikavu nitaweka hapa juu ya aquarium karibu na kio. Hichi kio kilikuwa kimehangikwa juu lakini kikashuka chini, maana zile screw zake hazikuwa strong enough. Nikishamaliza nitawasha aquarium yangu. Jamani, cheki unavyoona nyumba inapendeza. Mnapolipa kodi mnatumia nafasi yenu vizuri. Sio mnajazajaza nyumba, mnaweka nyumba kama hivi na mimea pia inafungua nyumba. Left mimi hapo rukia nitaendelea na usafi, nitatoa mito katika makochi, nitoe manyoa manyoa maana pia niko na paka, nitoe na vumbi. Nitapiga ufa hapo na pia nitatumia hii roller. Ikiwa kuna paka, hizi roller ni nzuri kutoa manyoa na pia kwa sababu niko na sinus jamani, huwa niko makini. Jamani ni mwanamke, jamani ni usafi. Hata kama pia mko na wanyama, ni lazima pia muwe wasafi. Nitafanya fanya usafi hapo, alafu niregeshe mito yangu, nipange mito mingine ya decoration. Unapopanga mito yako, sio hatu unaweka straights, unakuwa unayapinda. Kuna certain angles ukiweka, pia inafungua nyumba. Na pia mito jamani, ikiwa kochi lako ni gray, sio hatu utumie gray, no. Unachanganya rangi pia inafungua nyumba yako. Nikishamaliza hapo, nitapiga uva, nitoe vumbi, na pia kutoa manyua nyua ya paka. Alafu hapa pia katika entrance, yani kiingilio, pia nitabadilisha kiasi. Kama unaona nimeweka hapo decoration hapo juu, juu ya ukuta, theme ya Afrika. Hii ni theme ambayo imesukwa suka, ni kama ile design ya kikapo lakini imesukwa. Hili kabati nitalitoa hapa, nitaliingiza hapa. Alafu viatu nitaviweka upande hapa. Hata mtu akiingia hakutani na viatu, inakuwa viatu vimejificha. Nitamaliza hapo, nifanye decoration zangu, nibadilishe kiasi. Alafu nipige ufa kutoa uvumbi. Alafu hichi kikapu kidogo, zilikuwa zimekuja tatu kama mlipoona mwanzoni, hichi nitakiweka hapa, kitakuwa ni cha kuwekea ufunguo. Nikishamaliza nitafuta, nitoe vumbi, decoration ya hapa itabaki vile vile, hapa tu ni kutoa vumbi. Alafu nitamaliza hapa, niingie katika choo, yani toilet ya haja kubwa, nifanye mabadilisho kiasi. Hapa ni choo, hichi ni choo cha haja kubwa, nilifanya marekebisho kiasi. Hii shelf ilikuwa haiko hapa, nimeifanya tu recently, yani muda mchache hivi. Alafu nikaweka hizo holder za kuhangika hizo painting. Hii painting moja nilipatiwa zawadi na aunti yangu Kenya, na hiyo moja iko empty kwa sababu printer yangu haifanyi. Nitaweka picha nyingine hapa ya pundamilia. Alafu kuna pundamilia mwingine hapo kama unavyoona, anasoma, sijui anasoma nini, sijui anasoma ma anasoma habari za East Africa nafikiri. Alafu nimeweka na ua, mshumaa na moja hapo decoration ya samaki. Napenda sana samaki, najua mshajua saizi rukia. Hapa kando ya mfereji nimeweka taulo ya kufutia mikono nikishamaliza kutoka haja yangu kubwa ama pia haja ndogo. Nikaweka na sanitary pads, tissue na vitu vya kunukisha choo pamoja na za kusafisha. Na choo changu jamani kiko tayari, simple kabisa, na decoration pia iko simple. Kisha tutaenda bedroom, yani sehemu ya kulala. Sikufanya mabadilisho mingi, nimechukua tu umea ulikuwa sitting room, nimeutoa nikauweka katika bedroom. Pia inakuwa ni nzuri katika circulation ya air, yani mkiweka mimea inalita, yani inafungua nyumba na pia unapata circulation nzuri. Na hiyo ndo bedroom yangu. Alafu pia mwisho kabisa nitawapatia tour ya nyumba yangu. Jamani, mtu akiingia mtu atasema umetumia mamilioni ya pesa, lakini jamani tumeenda katika mambo ya second hand. Haya, uwe na macho, yani uwe na macho ya kuona vitu vya second hand. Unaweza kwenda kwa second hand usijione hivyo vitu, lakini ukiwa na macho utapata vitu vizuri sana. Wajua kuzunguni kuna watu matajiri. Vitu vingine kama mtu amekufa ama kuna vitu vingine wataki, wanapeleka katika hizi mambo za second hand, ndo pale utajipatia vitu vya ghali katika bei nafuu. Hii ndo tour ya nyumba yangu. Cheki jamani nyumba ilivyopendeza, very organized, iko safi. Mwenye hata nikiingia naona raha. Mtu anaweza kuja hapa akaona ni mtu mwenye mamilioni ya pesa anakaa hapa. Msije mkanona Afrika mkanivamia mkasema Rukia na maisha mazuri. Jamani, tunang'ang'ana huku uzunguni pia, na pia vitu vingine pia si vya
si vya ghali, tunaenda mambo ya second hand. Na pia jikoni nilibadilisha vitu vichache, katika counter table limepunguza, yani sikutaka jiko liwe congested sana. Vitu vingine ambavyo sivitumii sana nimevitoa. Na hii ndo balcony yangu. Balcony pia haikuwa hivi, nilifanya video before na after balcony pia nimeibadilisha. Yani tunakuwa katika yani mandhari ya Mbezi na Nyali. Watu wa Mombasa mnajua pale Nyali, watu wa Nairobi, Muthaiga kule, ni tunakuwa mambo ya Kilimani. Na hiyo ndo tour ya nyumba yangu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa na kuenjoy video hii. Na ikiwa mtakuwa na maswali yoyote, mnaweza kucomment hapo chini na pia nitawekea channel ya Fazati ili muweze mkajionea na muende mkachukua tips nzuri ambazo mnaweza kutumia nyumbani kwenu kupendezesha na kupamba nyumba zenu. Na msisahau ku like mkilike video zangu, inakuza ukuaji wa channel yangu. Na msisahau ku subscribe na kunifollow katika social media zangu zote kwa tunatumia Rukia Laltia. Na msisahau pia kushare. Asanteni sana na kwaherini. Bye bye.